Kuna clip imezagaa ya dada ambaye ameenda kwenye msiba wa msanii Hawa au Karina, akiwa maumbile yake mashallah, mimi namfahamu, kungwi mmoja matata, mtu mzuri, mtu mwema kabisa, lakini yule maumbile yake alivyo Onesmo ndo kaumbwa hivyo, kwa hata avae nini mwili wake lazima utaonyesha shepu. Watu wanasema was it right for her to go vile shepu inaonekana kwenye msiba au vipi? Mimi nafikiri kipindi hiki cha msiba guys, ambacho watu wako maombolezo, watu wamefiwa, tuwe tunaheshimu simanzi za watu wale wanaoenda kwenye msiba, hasa wanaotajwa ni wasanii au watu wenye majina. Jamani, watu wanaomboleza wamefiwa na ndugu yao. Sawa, ni msanii kwetu lakini ni ndugu kwa wengine. Kwa tuheshimu kipindi hiki cha msiba wa yule binti. Tusiende pale kwa ajili ya show off. Tusiende pale kwa ajili kuna kamera zimejazana. Tusiende pale kwa ajili ya kwenda kuhojiwa, kuongea. Tuende kwenye msiba wa kumsindikiza na kumpokea mwenzetu na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Sio sema kwenda kushow off kwa sababu kuna kamera, wasanii tunajuana. Naomba niongee kwa herufi kubwa. Vaa proper unavyoenda kwenye misiba ya watu. Sawa, hasa mavazi ya chini haya. Nguo unazovaa, vaa nguo proper, sio nguo zinazoonyesha mwili wako au maumbile yako kwa sababu ya trending. Tumepoteza binti ambaye Sila Vidavi tushai kujitolea humu kumchangia. Mimi ndo mwenyewe nilitaja namba yake, nikaelezea historia yake, na aliniomba pia kabla kusafiri kuja, lakini singeweza kufanya. Kwa kipindi kile tuliwahi kumsaidia, na nakumbuka nilipata information nyingi zaidi kutoka kwa Imelda Mtema. Binti yule ameenda India kufanya operation, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu amechukua maisha yake. Sawa. Kwa sisi ambao ndo tuna majina, tunaoenda msibani, wasanii wote wa Bongo Movies, media houses ambao ni watu wenye majina, wasanii wa kuimba nini, unapofika pale onyesha heshima kwenye msiba wa watu. Msiende kumevaa ajabu ajabu kwa sababu mtaojiwa na kutrend muonekane imeenda kwenye msiba. Tuanze kuheshimu misiba. Tuache kiki za kishamba. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, ampokee, na natoa pole hasa kwa ndugu na familia. Tumeona mama yake akiwa anaumia, dada yake, wadogo zake, ndugu zake. Oh guys, it is about time that we need to learn to respect misiba. Tusikwenda kufanya kiki kwenye misiba. Wasanii mmezidi tabia mbaya. Kwa nendeni pale na heshima. Wasanii wa kike vaeni vizuri huko chini. Lovey Dovey.